Natembea si amesema watu wa Mugane, watu ya Western. Sijasikia mtu anamuingilia ati ni ukabila. Lakini mimi kutoka mlima nikisema watu wa mlima wa Mugane. Ukabila, kabila, kabila, kabila. Kwani iko sheria ngapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mlima na ya Wakenya wengine? Mnataka mlima iungane ziungane? Sasa wacha kila mtu aunganishe kwao. Then we all join together for one cohesive country. And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii, mimi ndiyo mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko ndani. I'm inside. Hii serikali sinilipigania. There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusoka hata inchi moja. Wale rais ameleta, tumewakaribisha tufanye kazi pamo. For one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Rigiji ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka kwa Kenya waungane. Wale wamekuja kutoka ODM tumewakaribisha. We have one united country, we work together. Because this is our country na tutasonga pamoja. But mimi nataka watu waungane across the country and we'll continue uniting our people. And there's nothing we can do about that because that is what origins do. Lazima mkate pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya. Nikimalizia kwa sababu mimi sita, nataka nikimbie huko Nyeri. Niseme ya kwamba mambo ya pesa ya counties. 400 billion tulikuwa tumepea nyinyi. Hii pesa ukweli lazima tuchukue bahali. Hakuna store ya serikali iko na pesa. Pesa tunachukua kwa kodi, tunapatia magovernors. Wakenya wamesema kwa kauli moja, hawataki finance bill, tumekubali. Sasa hii pesa tutatoa wapi? Itatoka wapi? The money is not there. Siku itapatikana, mkuja nipatie nyinyi. Same day, ikipatikana asubuhi, mkuja mchukue saa nane. As it is, we have a problem. Madeni chungu nzima. Mishahara ya walimu chungu nzima. So we have a problem. We'll work on it together. And we have agreed, governors, as soon as things improve, we'll give you the money. So we just have to work together because this is our country. Mmelia mambo ya walimu, MCA. Juzi tumeandika 56,000 teachers. Again, wale walikuwa meandikwa interns, we are going to convert them kwa mambo ya JSS. Of course, the demand exceeds supply. We continue working on it until we get into a good position. Mimi niseme nikiwa hapa Trans Nzoia, tunafurahia vile mumevuna mahindi kwa sababu mlipata ile mbolea yetu ya subsidized fertilizer. I know muko na challenge ya dryers, ndio? So that is what we are addressing to make sure mtaweza kukausha mahindi ndio iweze kuwasaidia. Mambo ya usalama hapa Trans Nzoia imekuwa nzuri and I want to thank the governor and the leadership. Kwa sababu Trans Nzoia is cosmopolitan and there is a lot of peace among the various communities. And vile Onyonka umesema, vile governor amesema, the fact that Okioma anapumzishwa hapa is a testimony that the Omugusi have accepted Trans Nzoia as their home. That is the way it should be. That is the way it should be. And we are very happy. So wale wakisi wako hapa, wakikui wako hapa, kila mtu wako hapa, hapa ndio kwenu. Na mtu asimwambie hapa si kwenu. Kama ile wakikuyu wako hapa, kule kwetu mashamba iliisha. Hapa ndio kwenu. Mketi hapa na mkae na hii watu, muone, muzaane na muendelee. Si iko namna hiyo? Kule hakuna mashamba hata kidogo. This is your home. And nobody should ever make you feel that you are a visitor. You are not. Hii ni Kenya. And this Trans Nzoia people are living well. Na mimi nataka watu wa njia ya kumaliza ukabila hapana kuongea kwa mikutano. Ni kuoana na kuzaana. Kweli ama uongo? That is a practical way of dealing with ethnicity. Huyu aoe yule,
wazae, walete rangi mpya, ichanganyiwe, itoe kitu mzuri. That is a way to deal with tribalism. So finally, mimi ndio nimalizie, niseme ya kwamba MCA umeniomba mambo ya barabara, atiwekwe rami hapa. Mimi mambo ya uongo, unajua mimi sitaki. Sasa nikija hapa nikwambia nitajenga hiyo barabara, ni uongo. Lazima niende, kwanza niangalie kama pesa itapatikana, tutume maijinia, ndio nikujibu. Ama unataka nimudanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man. Unajua mimi naweza sema iwekwe ndio mnipigie makofi. Alafu nikija next time, simutanipigia ndulu? I don't want. What we can do is electricity. Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani, Lerik through national government through Lerik itoe kiasi fulani, tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya. Hiyo ya barabara tutaenda kuangalia. Tutajibu nyinyi next time. Lakini mkinisukuma ni mudanganya, nitamudanganya. Ama mnataka kunisukuma ni mudanganya, itawekwa rami? Mimi sitaki. I don't want to do that. It's because it's good to be truthful and honest to the people of Kenya. Tuseme ile inawezekana, inawezekana. Ile haiwezekani, tunasema haiwezekani. Hiyo ndio njia ya kukaa, kwa sababu pia sisi ni Wakristo. Sababu tukiketi namna hiyo itakuwa njia nzuri sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru mambo ya kahawa, senator amesema tuko na pesa ya cherry fund iko hapa kahawa Trans Nzoia. Madeni ya societies tuko na pesa ya kulipa, tutaendelea. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na wale wote wamekuja kumsindikisha huyu ndugu wetu, we want to say thank you. Huyu ndugu wetu aende salama, Victor Okioma. Kama ni sisi tungeulizwa, tungekaa na wewe siku mingi, lakini Mungu ameamua, na sisi hatuwezi muuliza Mwenyezi Mungu swali. Ile tabaki ni sisi kuheshimu familia yako na kuketi na familia yako na kusaidiana. Kwa hivyo wale wote wamekuja kumsindikisha wa brother here, Victor G. Okioma, a great administrator, a distinguished public servant, a loving family man, a father figure, a man who loved everybody, a guy who was ever jovial. Tunasema uende salama. Hao watu Lusaka amesema usalimie, wasalimie pia nimesema the same. Sisi tumeshukuru sana kupata nafasi kuja na familia na kila mtu kumuaga huyu ndugu wetu ambaye ni kiongozi wa maana sana, ambaye tulimheshimu na tumemwenzi sana. Thank you very much. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana. Asante. Mheshimiwa naibu wa rais, kwa maneno ya familia, naomba sasa